Babu ni mshaba Marekani. Sasa leo tunaangalia venye pombe inakuaga bei rahisi Marekani. Unaona huku nyuma? So wacha ni tuone uone venye inakuaga bei rahisi. Huku kulewa utalewa yani kupindukia. Hizi zote hizi ni wine. Hii ayo yote hii imejaa pombe. So usiulize kwa nini watu wakikuja Marekani wanakuwa walevi. Hizi zote pobe pobe pobe. Hizi sasa ni zenye zinakuwa gani kama pack hizi, lakini hizi sana sana wazuku ndio wanapenda hizi mabad right. So hizo zote tuende kwa zile mamziga. So hizi ni akina Bacardi, Captain Morgan. Hazikuwagi bei kali, 1000. Hizo zote unaona kumbaka kuna hii 4000. Hii 4000 ni Patron Jose Cuervo 16. Hata niangalie ile expensive. Ni expensive. Yo, Jack Daniel. Ukiona Mkenya ameshikilia Jack Daniel, wachana na yeye. Mrevi kabisa. Unaona sasa hii imefungiwa, hii ni Hennessy 1400. Hiyo chupa hapo. Ile naona expensive hapa ni Jack Daniel's Black. Hii ni 6000 za Kenya, 1500. Hizo ndio expensive hapa hivi. But ile yote gariza ni pobe hizo zote. So huku tarewa chakari. So hizi zote mzinga zote sweka. So Marekani ukiona watu wanalewa ni juu mzigo, hizi zimefugiwa junior expense.